Hello, William. Hello. Yes. Yes, habari yako? Mzuri sana. Naongea na nani? Eh, tunaongea na Aram Faridich. Aram Faridich, jambo. Boa sana. Habari yako? Mzuri sana. Naona umeaibishwa. Sikuaibishwa, ni kuaibishwa. Oh, yeah. Yeah. Sasa, Arai. Gole nilikuwa nataka utusaidie kasi ya transport. Ya kupereka wewe uko state house. Sasa barabara ni jameni, hiyo ni kazi ya serikali. Na niko na tractor. Uko na tractor? Lakini lori yangu ndio haina brakes, ingine haina brakes. Sasa ndio tuongee story, niko kwa mkutano, sijui kama unaweza nisubiri kidogo. Sasa utusaidie tu tupatie kasi. Sasa unajua hiyo kazi iko. Eh. Lakini sasa ni ile ni ya serikali wamechukua hiyo, sasa hiyo ni kazi yao. Eh. Ingawaje sisi sasa ni serikali, lakini serikali ni kubwa. Eh. Jamani nitakupatia vipi? Tusaidie tu bwana. Eh. Eh. Na uko na nani? Tuko na Tula. Tula, kimbi. Sasa ni Tula habari yako? Vizuri sana mheshimiwa. Pongezi. Pongezi bwana. Sasa tunaomba tu kazi, hata kama ni ya kupepa fiombo ama kupepa manguo, tuko tayari. Tuko tayari bwana. We are drivers. This is drivers. Sasa sijui nitawasaidiaje jameni, kwa sababu serikali imechukua hiyo kazi, na ilikuwa kazi ya serikali. Mungeniambia pale mbeleni. Hata kwa najua kama unaweza omoka. Lakini serikali sasa ni yetu sisi wote. Ndio. Tutajenga tu kama hiyo, lakini kuzijali sasa fanya hivi. Nataka mtu mmoja akuje mpaka ofisi yangu. Karen akuje anipate alafu tuongelee hiyo maneno. Oh, uko state house ama? Okay. Aya, sawa. Ya kwede yes. Goni ya kwede ti jongine le din. Jega jega. Papa nyinyi dawede mabata bale. Sawa, waje tata. Waje tata ona. Aya, sawa. Aya, sawa William. Kwa namba gani? Weka kwa hiyo tu ya Maridish. Aya, sawa. Eh, thank you. Good night. Aya, good night. Aya, sawa.